Simbaka MPs wote wametuangusha. Mawimbi sawia na hayo ya kirindima katika maeneo mengine kuanzia magharibi na baadhi ya maeneo ya Nyanza sawia na maeneo ya mlimani hadi pwani. Mwambie hawa sisi atuweze tanganisha hiyo harusi yao. Kama ni kutanganisha wote wawili waende. Wananchi kutoka sehemu mbalimbali walijitokeza kupaza sauti zao kuhusu hatma ya naibu rais. Lakini kati ya sauti za wanaounga mkono na wanaopinga kumuondoa naibu rais, kilichojitokeza zaidi ni sauti za wananchi wanaoonekana kuchoshwa na siasa zisizozingatia maslahi yao. Mamia ya wakazi hapa wakiunga mkono hoja ya kumngatua mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua. Sauti sawia zikisheheni kwenye mikutano katika kaunti za Kisumu, Homa Bay na Mombasa, ambapo Gachagua alilaumiwa kwa kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Anaongea pere pere. Sisi kama Wakenya tulimchagua kiongozi ya Wakenya wote. Hatukumchagua kiongozi wa Murima. Hata sisi hapa Homa Bay tuko na Murima ya Sego. Hatujaongea juu ya Murima yetu. Kwa hivyo tunamrudisha nyumbani. Tumechukizwa sana na hii neno ukabila. Mlima, mlima, mlima si vizuri. Kwa sababu yeye makamu wa rais ni kiongozi wa kitaifa. Lazima akipanda kwenye jukwaa azungumze maneno ya kitaifa. Sasa kampuni Gachagua, pole kwa matamshi yako yasiyo kufaa. Kilichomo, nenda nyumbani. Hata hivyo, baadhi ya wakazi bado walieleza ghadhabu yao kwa serikali, huku wakitaka hoja hiyo pia ijumlishwe kung'atuliwa kwa Rais William Ruto. Kampeni na Gachagua wakiwa pamoja. Saa hizi mbona Gachagua toleo na yeye aachwe? Hiyo ni ofisi yao, wanafaa kuenda pamoja. Mimi hiyo pekee nimekuja kuwapa kufanya. Licha ya maoni hayo kinzani, baadhi ya waliopinga hoja hiyo walitimuliwa kwenye vikao hivyo. Hali hii ikiashiria kuongezeka kwa umahiri wa Rais William Ruto katika ngome za upinzani, haswa baada ya kushirikishwa kwa viongozi wa upinzani kwenye serikali yake. Yake kama naibu rais. Ruto, tafadhali tulikuchagua sababu.